Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, Hussein TV. Leo tena tupo kwa mara nyingine katika maeneo ya Chanika Kitonga kwa Sheikh Kasimu Abubakari. Mbele yenu hapa ni Mubaraka Mshairi, ni mwanahabari wenu hapa. Sheikh, kwanza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, leo nimekuja na swali jingine kama kaida yangu. Lengo kubwa nipate kustafidi mimi na wale ambao kwamba watabahatika kuiona hii clip nao pia waweze kustafidi. Tunaambiwa kwamba katika historia ya Karbala tuliweza kumuona Imamu Hussein akimchukua mtoto wake Ali Asghari, akimchukua akienda kumnyanyua mbele ya jeshi la Yazidi, akimnyanyua. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kumwombea maji yule mtoto. Kuna baadhi ya wafuasi wa Yazidi, baadhi yao wakawa na ule roho fulani hivi ya kumwonea huruma. Je, sasa hichi kikundi au baadhi ya hao masahaba waliobahatika kumwonea huruma yule mtoto, je, tunawaweka katika kundi gani? Asante sana kwa swali zako nzuri. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Imamu al-Hussein alayhi salam alimchukua Ali al-Asghar kwenda kumwombea maji, lakini bahati mbaya wale watu hawakuwa na huruma na wakamtupia mshare wenye ncha tatu shingoni mwake. Baadhi ya riwaya za Ahlus Sunna zinasema mdomoni, na baadhi ya maulama wengine wanasema shingoni mwake, na matokeo yake ile damu Imamu Hussein alayhi salam aliidaka kwa mikono yake, alichukua kwa mikono yake, haikuanguka chini ile damu, na kisha akairusha juu, na ile damu ya mtoto wa Imamu Hussein alayhi salam ambaye ni Ali al-Asghar haikurudi tena chini, ikawa imeondoka moja kwa moja mbinguni. Sasa wale baadhi ya waliomuonea huruma si kwamba walikuwa ni wacha Mungu, wakati tayari walishafanya madhila mbele ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama wangelikuwa ni wacha Mungu, basi wasingemruhusu Imamu Hussein kuja kupale na mpaka kuanza kumuua Abu Fadhl Abbas na kuwaua wengine mashahidi ambao waliopoteza uhai katika ardhi hiyo ya Karbala. Kwa hiyo kigezo cha wale mabwana kuwa na huruma sio kigezo cha kwamba wao tayari wamekuwa ni wafuasi wa Imamu al-Hussein, la, bali walikuwa baada ya kuwa tayari kama ubinadamu, ile hali ya kibinadamu inapokuwa tayari imeingia, ina maana kuwa moyo tu unakusuta, manake nafsi zao ziliwasuta kwa yale walioyafanya kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bila kumwonea huruma. Lakini sasa kwa yule mtoto mdogo aliwakosea nini? Basi ndipo hapo walipoingiwa na huruma. Kwa hiyo nadhani baada ya kuwa na hilo si kwamba wale wa mabana walikuona kupata ile huruma kwamba walikuwa ni wacha Mungu, la, bali bado watabaki kuwa ni waovu tu, kwa sababu tayari walishaidhinisha na ile swala likafanyika kwa Imam al-Hussein na kwa familia yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Shekhe, unataka kusema kwamba ule huruma ambao kwamba walikuwa nao, je, walikuwa wanajutia yale madhambi walikuwa wakiyafanya pale? Ndio sahihi, ni kwamba ile huruma walioipata ni kwamba wataenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya madhila yale walioyafanya. Manake ni laana tayari kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wataenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tukija kutazama wale watoto waliouliwa nao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, bi ayi dhanbin qutilat, wataulizwa kwamba ni kwa nini, kwa dhambi gani nyinyi mliweza kuuliwa. Sasa watatoa majibu na hawa mabwana wataenda kujibu, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani mliuliwa nyinyi watoto. Kwa hawa mabwana wataenda kujibu kile walichofanya kwa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Basi Sheikh, mimi naweza nikasema kwamba naomba nikushukuru kwa hichi kidogo ambacho kwamba umefanikiwa kunipatia mimi. Natumaini nimeweza kulielewa na nimeweza kupata jawabu ya hili swali. Naamini hata yeyote atakayebahatika kuiona klipu hii naye ataweza kufaidika kama nilivyofaidika mimi. Sheikh, ahsantum Sheikh. Shukrani.